Mgombeaji urais wa chama cha UDA William Ruto ametoa wito kwa wadau wa serikali na wale wasio wa serikali katika mchakato wa uchaguzi kusaidia tume ya IEBC ili kuiwezesha kuandaa uchaguzi huru, wa haki na wa kuaminika mwezi ujao. Akifanya kampeni katika kaunti za Kajiado na Narok, Ruto aliwakosoa wale wanaoshinikiza kuahirishwa kwa uchaguzi mkuu wa mwezi ujao na kutoa wito kwa maafisa wa usalama kulinda mchakato huo wa uchaguzi. Kikosi cha Kenya Kwanza kimepeleka kampeni zake katika kaunti za Kajiado na Narok kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi ujao. Kikosi hicho kikiongozwa na naibu rais William Ruto kiliandaa mkutano kadhaa katika kaunti hizo mbili, huku kikikariri ahadi yake ya kuepusha mihangaiko wa Kenya kutokana na gharama ya juu ya maisha inayoshuhudiwa kwa sasa iwapo muungano wa Kenya Kwanza utabuni serikali ijayo. Ruto alisema ana ajenda bora zaidi ya maendeleo ya kuhakikisha Wakenya wote wanawezeshwa kiuchumi. Tumekubaliana kama Kenya Kwanza ya kwamba kazi yetu ya kwanza ni kupunguza gharama ya maisha. Kwa kupunguza gharama ya mbolea, tulete ile mbolea inauzwa saa hii 7,000 mpaka shilingi 2,000 ili kila mkulima aweze kuzalisha chakula ya kutosha. Mkulima aweke pesa kwa mfuko na vile vile chakula ifike hapa ikiwa bei nafuu, ili kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Tuondoe aibu ya njaa katika Narok na katika taifa letu la Kenya. Viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza walitoa wito kwa tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kuhakikisha inatekeleza wajibu wake bila mwingilio wowote. Acheni vita na IEBC. Wacha vita na Chebukati. Wacheni vita na watu wa teknolojia. Munashindana na sisi na tuko tayari macho kwa macho, mundu kwa mundu pamoja na nyinyi. Wachaneni na IEBC. We will not allow you. You do not have the capacity and the wherewithal to stop this election. Kenyans are determined and Kenyans will go to the polls on the 9th of August. Omami Chebukati, tunakuambia usitishike, fanya kazi yako kikatiba and deliver a credible, verifiable, democratic, free and fair election.